Sakumi alasiri uwanja wa polisi Sako kwa uwanja nyumbani wa KCB dhidi ya Kenya Police, raundi ya 26 ligi kuu taifa Kenya. Hapa ni kutafuta nane ambaye atakuwa anaondoka na alama tatu. Vikosi vyote viwili vikaonekana mabadiliko moja kwa upande wa KCB, akiwa hayupo Danson ama anaingia Danson na Masaka Etiang akiwekwa kwenye bench. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine wa timu hii ya polisi, wanakuja na mabadiliko mawili. Toha Rashid Alvin Mangeni kwenye bench, Samuel Onyango na Musa Mohamed kaka mkubwa anarejea uwanjani. Bado Patrick Matasi akapewa nafasi ya kuweza kudaka mishale na mwalimu Salimu Babu. Bala ni mwalala kwa mbali na muona, lakini hapa ikawa ni salamu za heri njema, salamu za kutiana kutakiana kila laheri kwa pande zote mbili, pamoja na picha za mapema akivalia rangi ya kijani kibichi upande wa KCB, buluu iliyokoza upande wa Kenya Police. Tukio hili ambalo moja kwa moja lilizalisha goli, goli ambalo aliweza kulifunga mchezaji Duncan Otieno dakika ya 13 ya mchezo Greg. Na ndilo lilikuwa bao la pekee la mechi, lakini ukiangalia ufundi na ustadi ambao ulitumika hapa ulifanya hadi ile bench ya timu ya polisi kunyanyuka na kusema kwamba hili huo ndio Duncan Otieno ambaye tunamjua, mashabiki wakasema kwamba chinja huwa. Lakini kwa bao safi sana ambalo lilitengenezwa vizuri na Baraka Badi, kwa Duncan Otieno piga control safi sana, lakini akaachilia fataki ambalo kidogo Faruk Shikalo alijaribu kulitoa lakini hakuwa na uwezo, ikawa ni moja kwa bila. Hapo tawalaumu tuma wachezaji wa katikati, zungumzia Henry Onyango alikuwa amesimama wapi, Eric Otanga alikuwa amesimama wapi, kwa sababu alituliza mpira mchezaji mwite Duncan Otieno akapiga moja kwa moja. Tukio jingine hili, kazi nzuri mchezaji David Owino Ambulu Messi akamwandalia pasi safi kabisa hapa David Okoth. Okoth akausukumiza ule mpira kwenye sanduku dogo, lakini Kenneth Mugambi Muguna hata mwenyewe alishangaa. Alijua kwamba mpira umetua ndani ya nyavu, lakini kazi safi sana yake David Owino naye kijana David Okoth, lakini cross ilikuwa safi sana. Kinachonishangaza ni kwamba Tito Okelo ambaye alifaa kuwa pale katika eneo hilo hakuwepo. Muguna naye akafuata ule mpira wa pili ambao ulitoka na kumgonga mguu. Hapa KCB wakajaribu kuweza kujileta mchezoni. Brian Okoth akaukosa mpira, Filemon Nyakwaka akaingia kwenye kijisanduku akanyanyua uso wake, hakuna mtu. Derrick Otanga alikuwa tayari ashasonga, lakini mwisho wa siku akaamua kuweza kumdokoa mlinda mlango Patrick Matasi. Patrick Matasi akatumia mkono wake wa kushoto kuweza kuutoa mpira kwenye hatari. Hii ni nafasi ambayo labda Filemon Nyakwaka angepata mtu pale kwenye kijisanduku, labda KCB wangesawazisha. Manake alinyanyua kichwa chake na kuangalia Otanga alikuwa nyuma ya Matasi, Nyakua kapila upande mwingine, akaamua kwamba wacha nijaribu kulenga goli kutoka pande. Nafasi nyingine hapa wakaipata vijana wa Kenya Police, cross safi kabisa kutoka kwake Kenneth Mugambi Muguna. Tito Kielo akafanya kila kitu sahihi, akajitwika ule mpira akautua mahali sahihi, lakini ulipotua ukatua kwenye chuma kile na ukarejea hapa moja kwa moja, akajaribu kupiga tikitaka akawa namgonga mchezaji Franco Dur, lakini angalia pasi yake Muguna, angalia alipokuwa amesimama mchezaji mwite Tito Kelo, angalia kichwa alivyokipiga Faruk Shikalo, ilikuwa tayari. Ilikuwa tayari manake kichwa kile alipata nafasi nzuri sana kati yake Hanif Wesonga naye Odwar Francis, ambaye alifanya vizuri sana kujua kwamba mpira ule ulipogonga kile chuma arudi na kutoa, ikawa ni vigumu sana Tito Kelo kupata nafasi ya kufunga bao la pili. Derrick Otieno akamwandalia pasi nzuri kabisa Tariza. Hapa ilikuwa nafasi yake Derrick Otanga. Kwa kweli Derrick Otanga alifanya kila kitu, ingekuwa si Charles Ouma, Patrick Matasi alikuwa tayarisha kubali, na ndio maana Patrick Matasi mwenyewe moja kwa moja alienda mpaka chini alipokuwa ameanguka mchezaji Charles Ouma na kumwambia asante sana. Bila shaka Charles Ouma alisaidia sana kutoa ule mpira, na ukiangalia vizuri kijana David Ambulu Owino alikuwa amefanya vizuri sana, manake lile shuti lake Derrick Otanga lingekosa kumguza David Ouma, bado ingekuwa ni nafasi rahisi sana ya kufanya mambo kuwa moja kwa moja. Hii hapa ilikuwa nafasi nyingine, Alvin Mangeni akaipenyeza kwa Kimuguna, kwa mara nyingine tena Muguna anashindwa kuweza kucheka na nyavu. Lakini hapa pia unaweza kumpongeza Faruk Shikalo, alisimama hakutikisika, alisimama kamwangalia Kenneth Muguna kwa manjoo, piga na katulia kaweka mpira kando. Uzoefu wake Shikalo ndio ulifanya timu ya polisi hawakupata bao la pili. Nukiona vizuri Kenneth Muguna angemchagua bado Tito Okelo ule upande wa kushoto, basi ingekuwa labda nafasi rahisi kushinda hii ambayo alipiga na Faruk Shikalo, kuonesha ni kwa nini amewaishikia Harambee Stars hadi kule Misri kwenye Africa Cup. Ni kitu kikubwa ambacho bila shaka hapa Faruk Shikalo anajua kwamba amekifanya hapa, lakini mwisho siku unasema kwamba ni alama tatu kwa vijana wa Kenya Police. Kwa mara ya kwanza mechi sita zilizopita wanapata ushindi dhidi ya KCB. KCB 0, Police bao moja.